Mtazamaji, waziri wa fedha Ukur Yattani alasiri ya leo amesoma bajeti ya serikali ya trilioni 3.03 kwa mwaka kifedha wa mwaka 2021-2022, huku bajeti hii ikiwa afueni wazazi wenye watoto wachanga na wafanyibiashara wanaotengeza bidhaa za kudhibiti corona. Waziri Yattani akitangaza kuondolewa kwa ushuru wa napi za kisasa. Hata hivyo, imekuwa pigo kwa wanaofanya biashara za vipuri vya pikipiki, vyuma na bidhaa za ngozi na mbao, kama Mashirima Kapombe anavyoarifu. Bajeti ya mwaka wa 2021-2022 ilingojewa kwa hamu, kwani wengi walitaka kujua jinsi waziri wa fedha atagharamia mahitaji ya taifa kwa mazingira magumu ya kiuchumi, waziri akisisitiza kuwa bajeti hii ni ya kufufua uchumi. Lakini wafanyabiashara wa kuingiza bidhaa kutoka mataifa ya nje wamepata pigo. Wanaoingiza bidhaa za chuma kutoka nje wakiongezewa ada ya forodha kwa 25%, bidhaa za ngozi na viatu kutoka nje zikipokea ushuru wa maduhuli wa 25%. Vipuri vya pikipiki kutoka nje pia vikipokea ushuru sawia na huo wa 10%. Samani na bidhaa za mbao kutoka nje hazikusazwa na kuwekewa ushuru wa maduhuli wa 35%. Starehe za mtandaoni na vitamu tamu vikilengwa katika nyongeza ya mapato. Gharama ya data mtandaoni kitarajiwa kuongezeka kutokana na ushuru utakaojumuishwa kwa utoaji huduma. Hatua sawia na hiyo ikitarajiwa kupandisha gharama ya chakleti nyeupe. Waraibu wa sigara watalazimika kulipa zaidi, kwani bidhaa za nikotini zimeongezwa ushuru kwa kila kifurushi cha kilo 5. Huku wapenzi wa kamari wakilazimika kugawa ushindi na serikali kwa 20%. Nyongeza ya ushuru kwa vyuma na bidhaa za ngozi kitajwa na waziri kama njia ya kufufua viwanda vya humu nchini. Walio tabasamu kwenye bajeti ya mwaka huu wanajumuisha wazazi na watoto wachanga, ambao nepi za kisasa zimeondolewa ushuru na kuwapa afueni katika malezi. Waajiri wanaoajiri waliofuzu kutoka taasisi za kiufundi wakiahidiwa afueni ya kodi. Aidha, bajeti hii imewapa waliosajiliwa kwenye bima ya NHIF afueni ya bima kwenye kodi. Chupa za glasi pia zimeondolewa ushuru na ujumuishwa kwenye gharama ya ununuzi. Waziri akionekana kulenga kuwavutia Wakenya kutumia kawi mbadala kwa kuondoa kodi ya nyongeza ya mapato kwa vifaa vya kuzalisha kawi ya jua na upepo. Waziri Yattani amesisitiza kuwa bajeti ya hii leo imelenga kupanua wigo ili wanaolipa ushuru waongezeke na kuondoa haja ya kuongeza ushuru mara kwa mara. Mashirima Kapombe, Runinga Citizen.